Taarifa nyingine zilizogonga vichwa vya habari, jeshi la Iran limeonya Marekani kwamba itavishambulia vikosi vyake ikiwa vitaingia kwenye mlango bahari wa Hormuz baada ya Rais Donald Trump kutangaza mpango wa Washington wa kuanza kusindikiza meli zinazopita kwenye ujia huo wa majini uliozuiwa. Rais Trump alitangaza mpango huo unaolenga kuzilinda meli zilizokwama. Lilian Mtono na taarifa zaidi. Tumerudia kusema kwamba usalama wa mlango bahari wa Hormuz unadhibitiwa na vikosi vya jeshi vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na katika mazingira yoyote, njia yoyote salama lazima iratibiwe na vikosi vya jeshi. Ni taarifa ya Meja Jenerali Ali Abdullahi wa kamandi kuu ya jeshi la Iran ikisomwa kwenye kituo cha utangazaji cha IRIB. Abdullahi amesisitiza kwenye taarifa hiyo akivionya vikosi vyovyote vya kigeni na hususan jeshi vamizi la Marekani kwamba ikiwa watajaribu kuingia mlango bahari wa Hormuz watashambuliwa. Marekani leo Jumatatu imeanza rasmi utekelezaji wa juhudi zake za kulinda meli zilizokwama katika mlango bahari wa Hormuz, siku moja baada ya Rais Donald Trump kutangaza kila alichokiita Project Freedom. Hata hivyo, Trump hakutoa maelezo ya kina kuhusu namna operesheni hiyo itakavyofanyika, huku mapema leo idara za operesheni za majini ya Umoja wa Falme za Kiarabu UKMTO ikiarifu kuhusu kushambuliwa kwa meli kwenye mlango bahari wa Hormuz. Kulingana na idara hiyo, meli hiyo ilishambuliwa Jumapili jioni kwa makombora ambayo hayakujulikana ikiwa njiani kama kilomita 145 kaskazini mwa Fujairah, Umoja wa Falme za Kiarabu. Na kulingana na kituo cha pamoja cha Marekani cha taarifa za majini leo Jumatatu, jeshi lake lilikuwa limeanzisha eneo lenye usalama ulioimarishwa kusini mwa njia za kawaida za usafirishaji baharini na kuwahimiza mabaharia kushirikiana kwa karibu na mamlaka za Oman kutokana na matarajio ya kuongezeka kwa idadi ya meli kwenye mlango huo wa bahari ulioko kati ya maeneo ya Iran na Oman. Huku hayo yakijiri, mapema jana Jumapili, kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran kimeiambia Marekani kwamba imesaliwa na machaguo mawili: ama kuanzisha operesheni ya kijeshi isiyowezekana au kufikia makubaliano na Tehran baada ya Rais Trump kupuuzilia mbali pendekezo jipya la amani la Iran. Wizara ya mambo ya nje ya Iran ilisema mjini Tehran kwamba iliwasilisha mpango wenye vipengele 14 unaolenga kuvimaliza vita, na Washington tayari imejibu ujumbe na kuwasilisha kupitia mpatanishi Pakistan na ambao Iran ilikuwa ikiupitia. Na huko Yerevan, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameitolea wito Marekani na Iran kufungua tena mlango bahari wa Hormuz kwa uratibu wa mataifa yote mawili, wakati jeshi la Marekani likiendelea na operesheni hiyo ya kusindikiza meli. Kwenye mkutano wa viongozi wa Ulaya huko Armenia, Macron amesema hilo ndilo suluhisho pekee la kufungua tena mlango bahari huo na kusisitiza kwamba hawatashiriki kwenye operesheni yoyote ya kijeshi ambao mfumo wake hauko wazi. Ikumbukwe Ufaransa na Uingereza walianzisha pia juhudi za kuunda muungano wa kufungua upya mlango huo baada ya kufikiwa kwa makubaliano ya amani. Na asante sana Lilian Mtono anatutoa huko Mashariki ya Kati. Turudi hapa Ulaya. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema hakati tamaa kuhusu uhusiano wa Ujerumani na Marekani na kufanya kazi kwa ushirikiano na rais wa Marekani Donald Trump. Katika mahojiano na kituo cha utangazaji cha Ujerumani ARD jana Jumapili, Merz alisema hakukuwa na uhusiano kati yeye kutokubaliana na Trump kuhusu vita vya Iran na kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kutoka Ujerumani. Josephat Charo na maelezo kamili. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz alizungumzia hali ya uhusiano wa pande mbili na Marekani kufuatia ugomvi wa hadharani kati yake na rais wa Marekani Donald Trump kuhusu vita nchini Iran. Katika mahojiano na kituo cha utangazaji cha umma cha Ujerumani ARD, Merz alipunguza mvutano kati ya nchi hizo mbili. Alisema kwamba tangazo la Trump la kuondoa wanajeshi 5,000 wa Marekani kutoka kambi za kijeshi nchini Ujerumani halikushangaza na halitaonekana kama kulipiza kisasi, akiongeza kuwa halina uhusiano na yeye kutokubaliana na Trump katika siku chache zilizopita. Merz alisema hakati tamaa kufanya kazi katika uhusiano wa nchi za Ulaya na Marekani
wala hakati tamaa kufanya kazi na Trump. Lazima nikubali kwamba rais wa Marekani ana mtazamo tofauti kuhusu masuala haya kuliko sisi, lakini hilo halibadilishi ukweli kwamba bado nina imani kwamba Wamarekani ni washirika muhimu kwetu na kwamba tuna maslahi ya pamoja katika Ulaya na Marekani kufanya kazi pamoja ili kukomesha mgogoro huu na kisha kwa mfano kukomesha mgogoro nchini Ukraine na kutoa dhamana ya pamoja ya usalama kwa Ukraine. Tayari tumefanikisha mengi pamoja katika suala hili. Merz ndiye kiongozi wa hivi karibuni wa Ulaya kukosolewa na Trump kama hatua ya kujibu kutokubaliana kwao kuhusu vita vya Iran. Trump pia amekuwa na ugomvi na Uhispania na Uingereza kuhusu jambo hilo. Lakini kansela Merz alisisitiza kwamba bado analiunga mkono lengo la Trump la kuhakikisha kwamba Iran haipati kamwe silaha za nyuklia, akiashiria kwamba Ujerumani bado inasimama pamoja na kuyaunga mkono maslahi ya Marekani upande huo. Merz pia alionekana kuithibitishia ARD kwamba upelekaji uliopangwa wa makombora ya masafa marefu chapa Tomahawk kutoka Marekani kuja Ujerumani ungesitishwa angalau kwa sasa. Usafirishaji wa makombora hayo ulikuwa umeahidiwa na rais wa zamani wa Marekani Joe Biden, huku kukiwa na hatua nyingi zilizochukuliwa wakati huo ili kujikinga kutokana na kitisho cha Urusi. Merz alisema vita nchini Iran na Ukraine vilikuwa vinaathiri usambazaji wa Marekani wa makombora ya Tomahawk, lakini alidokeza kwamba hii ilikuwa hatua ya muda mfupi na inaweza kubadilika katika siku zijazo. Kutoka Berlin tuelekee mji mkuu Bamako. Raia wa Mali wanaendelea kuishi kwa hofu na mashaka kutokana na mashambulizi ya wiki iliyopita iliyofanywa na waasi wanaotaka kujitenga wa Tuareg wakishirikiana na makundi mengine itikadi kali, lakini pia vitendo vya wakosoaji wa serikali kutekwa. Pia kuna shuhudiwa uhaba wa bidhaa kutokana na waasi hao kuweka vizuizi kwenye barabara kuu zinazoelekea mji mkuu Bamako. Bakari Ubena na taarifa kamili. Wananchi wengi wa Mali wanaishi kwa wasiwasi na mashaka, wakihofia kuwa huenda mashambulizi makali ya wiki iliyopita yanaweza kujirudia. Baadhi wanaamini kuwa uchunguzi ulioanzishwa na utawala wa kijeshi utasaidia kutuliza nyoyo zao na kusaidia pia hali hiyo isijitokeze tena. Mashambulizi ya wiki iliyopita yalilenga maeneo ya kimkakati ya jeshi kote nchini Mali na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 23, wakiwemo waziri wa ulinzi. Raia na watoto ni miongoni mwa waliouawa na kujeruhiwa wakati wa mashambulizi hayo. Ofisi ya mwendesha mashtaka imesema ina ushahidi thabiti kuwa baadhi ya wanajeshi walisaidia kupanga, kuratibu na kutekeleza mashambulizi hayo, huku ikimshutumu mwanasiasa wa upinzani aliye uhamishoni na aliyewahi kuwa mbunge na mgombea uraisi Umar Mariko kuwa alihusika pia kupanga njama hiyo. Hofu hiyo imetokana pia na vitendo vya watu mashuhuri kutekwa na watu wenye silaha. Wakili maarufu na waziri wa zamani wa Mali Muntaga Tall ametekwa nyara usiku wa kuamkia leo na watu walioficha nyuso zao katika mji mkuu Bamako. Mke wa Tall amelaani kitendo hicho, akisema hadi sasa hana taarifa kuhusu mahali alipo mumewe, afya yake au mustakabali wake kisheria, huku akitoa wito kwa serikali kuheshimu haki za msingi za mwanasiasa huyo. Tall amekuwa mkosoaji mkubwa wa utawala wa kijeshi na wakili wa utetezi wa maafisa kadhaa wa kijeshi waliokamatwa katika miezi ya hivi karibuni, wakishtakiwa kujaribu kuvuruga taasisi za serikali. Pia Muntaga Tall amewasilisha kesi katika mahakama mbalimbali kupinga uamuzi wa kufutwa kwa vyama vya siasa, na alikuwa mwanachama wa vuguvugu la M5 RFP lililokuwa mstari wa mbele kwenye maandamano yaliyopelekea kupinduliwa kwa rais wa zamani Ibrahim Boubacar Keita. Aidha, kuna ripotiwa pia hali ya uhaba wa bidhaa kutokana na waasi wa Tuareg wakishirikiana na kundi la Jinim kuweka vizuizi kwenye barabara kuu zinazoelekea katika mji mkuu Bamako, kama anavyoelezea Basira Kulibali, mkazi wa jiji hilo. Soko halijarudi katika hali yake ya kawaida. Pia kuna tatizo la usafirishaji wa bidhaa. Watu hawawezi kufika mahali ambapo bidhaa zinapatikana, na hata katika maeneo hayo yenyewe kuna shuhudiwa uhaba. Hilo ndilo linatuathiri sana kwa sasa.
Pia hali ya usalama bado ni tete baada ya waasi hao kuchukua udhibiti wa jimbo la Kidal na kudai kuiteka kambi muhimu ya kijeshi na ya kimkakati ya Tessalit iliyopo kaskazini mwa Mali karibu na mpaka na Algeria.